Yale, kaloka mkanadunda dunda tu. Wana kuja kuniua wale wauni. Wanajifanya hao masela, hamna usela wote. Wasela tu. Duniani wawili wawili jamani mimi mjamzito mtafungwa mnapiga serikali ujue. Yala! Tola! Ah! Bwana nikanda! Toba! Yala! Karibuja kwa mapupu! Kuna watu wanapiga vibaya jamani. Wale mababa wamekomaa utakuta wamekula ugali wa simenti. Eh bwana? Wanapiga vitasa wale wamenitekenya mie kwenye mapupu, bandama, filigisi. Figo zote hapa zinarukaruka tu. Bora nikauze wauza supu. Ah. Yala. Ah. Wewege wewe. Kumbe umenichezea chezo eh? Ah, umejifanya wewe mjanja, si ndio? Hivi wewe nyumba. Mbona unataka kunikimbia mpaka jua? Pakaji wako vipi bwana wewe umenitia vitasa wewe. Vita ni vita Murat. Ada. Wewe mchumba tuzuchi wewe nakupelekea moto. Mimi nipo tu na heng heng kama nyeti za mbuzi. Bado hujasema. Aha. Na utasema. Yaani mpaka useme choko kaa mwiko. Kwa hiyo unajiona mjanja. Unajiona umeniweza au sio? Sasa nakwambiaje? Bwana, wewe unajifanya mjanja? Bwana, umeniweza mchana kwenye mwanga wa mzungu. Subiri usiku mwanga wa Mungu. Alafu ndo utajuta. Utajua uzuri. Wewe unajiona mjanja eh? Sisi ndo watoto wa mjini. Downtown kitambo. Boni hia hia. Shauri yako. Utajuta wewe. Chefu. Nimuonyeshe kwamba uchawi upo na mfanyia uchawi hadharani kweupe kabisa. Atajua ajue. Namtoa kishipa huyu chabu kujelo kinakuwa kinaninginia tu kinaengeni kama nyeti za mbuzi. Bwana, namuunga bando la mwaka mzima. Anakuwa anahangaika na kishipa chake, kinaenda mbele kinarudi nyuma. Kinaenda mbele kinarudi nyuma. Asiendetee ujinga. Huyu namsubiri hapa hapa. Si hajalala ndani. Hapa hapa akija tu nampiga uchawi live. Macho yangu unaona. Wewe si hujalala ndani wewe. Huku umetokea wapi? Ah, umetokea wapi? Sijawahi kuona. Yaani kama uchawi, huu uchawi mpya. Huu uchawi mpya, iPhone 15 huu. Hivi mzee, mbona sikuelewi? Mimi nimelala ndani, mtani melala mapema jana saa 1, sijui saa 2 nipo ndani. Mbona sikuelewi? Vipi asubuhi asubuhi milangoni mwatu? Chefu. Wewe sio mtu wa kawaida baba. Sio mtu. Wewe acha mambo ya kijinga wewe. Wewe usifanye mjanja mjanja wewe. Wewe hujalala ndani bwana. Wewe sio mtu wa kawaida. Hala, nitakupigia namba yako ninayo. Sasa huko wapi mwenye nyumba? Kwako si huku? Nimevurugwa samani. Yaani hapo bado. Chogoka mwiko. Fungula mbula zameki hapa wabuku.
huyo ni pepo. Ah, nakwambiaje? Huyo ni pepo. Ah, mwana. Sasa na maana watu tusifunge kamba za kuanikia nguo sasa. Mimi nafunga zangu kamba kuanikia nguo na shangaa unajipitisha na unga wako. Da, maskini pole. Kamba za kuanikia nguo hapa bwana. Acha uboya wewe. Unga wenyewe robo huu. Nende kae langu ya unga. Soko upangaji huo. Ina maana wewe unalipa milioni mule. Eh, kwa nyumba yangu unalipa milioni. Nende kae langu ya unga. Nilipe langu ya unga. Nakwambia nilipe langu ya unga. Ah, nilipe langu ya unga. Nilipe langu ya unga zile dawa zinga. Jana alinikimbia. Leo kaya kanyanga, kaya timba. Amelala mwenyewe kitandani kwake. Umelala yo. Umelala yo. Kavusha. Kaja na kidemu leo. Umalaya tu. Na leo tunawapelekea moto. Atoki mtu. Mzukule, mshike huyo, kajichanganya kaya timba. Funguwa shuka. Funguwa mzukule tuwapeleke moto. Kalisha nipigia sana vita. Si, wewe tena. Upitwi, uachi. Si unachumba chako wewe. Huku umefuata nini? Umalaya tu. Chefu, uso umemfuba, utafikiri mtaulo kosa maendeleo. Wewe tena, unuza nifuata nini kwa chumba cha mpenzi wangu? Hivu we mzee wewe, sinisha kukataza wewe kunifatilia fatilia, kwa nina penda kuingia kwenye anga zangu? Kwa nina penda kuingia kwenye anga zangu? Uona penda mtu wakwambie maneno ya lugha gani? Sitaki unifatili hai, labda ni kuambie tu kiufupi. Humu ni kwa mpenzi wangu, nakuja mda naotaka, ninapojisikia. Sasa ni marufuku. Kama chumba changu unavyokiona kama kituo cha polisi, na huku ni marufuku. Nimekwambiaje? Marufuku kuona pua yako humu ndani. Nikikuona. Niki kuona mzee Mwakatobe, utanitafuta ubaya. Sasa nisikize, beba na huyu mzukule wako, mtoke hapa. Nisije nikatia makofi yote wawili vizuri na njua. Beba huyu ndondocho wako mtoke. Haa. Baba, umeona? Haya maukoto baba, usiashangae sana, sawa? Samani kwa kukuita hapa. Baba mimi shida yangu. Eh bwana, hapa kodi yako imebakia ya mwezi mmoja. Na mwezi mmoja mimi kama kawaida yangu ni 30,000. Sawa? Mimi nakurudishia 30,000 na nimekuongezea nyingine. Kama takulima. Sawa baba? Hiyo nimekupa tu. Family life, sawa. Kile chumba changu mie nataka nifugie kuku. Eh bwana, sitaki watu, nataka nifugie kuku sasa hivi. Shika hela hii. Kama baba. Mwona maji na ziri huu. Mfugio lasi. Mbiza mtori ya mbiza. Unakumbuka mwanzo nilikwambia mimi nitoka watu na wale wazoea kwamba sijazoea kushinda. Na nikakwahidi kuwa utahama wewe au utanirudishia kodi yangu. Hii kodi ni sita. Chagua uhame au uendelee kubaki hivi na kupelekea moto baraza. Chefu, yaani nyumba yako mwenyewe unanipangia. Tena nakupa kodi ya mwezi mmoja na ninakuongeza juu. Unaniambia mimi niame, ulinisaidia kujenga tofali hapa. Acha mambo ya kijinga bwana, nyumba yangu mwenyewe. Alafu nakupa hela unakataa. Nataka uhame bwana, sitaki mambo ya kijinga mimi.